Ukienda Kiembe Goti, ukishafika kule Kiembe Goti, ngwani ni tu Kiswahili, Kiembe mbuzi, wanauza mbuzi. Sasa wale mbuzi, uwe makini, sasa tulienda kununua mbuzi pale. Unamkuta mbuzi ana kitambi. Si jike si dume. Ana kitambi. Kumbe bwana anawanywesha gamaji lita 5. Eh, tena anatia makofi huyu hapa. Sasa tumembeba yule mbuzi kufika kwenye gari. Aye, sasa aliachiaje ndogo. Eh.